Saudi Arabia kama gunia. Anaenda naishi Saudi Arabia, amegonjeka, mdusi wake amemtupa, mtu ananyeshewa, anateswa, Wakenya wanaumia, wasichana wanaumia, wengine wanaenda wakiwa hai, wanarudi wakiwa kwa sanduku. Tafadhali serikali yachunguze hizi maagent zenye zinajiita agent wanapeleka watu Saudi Arabia. Wakumbuke sisi ni Wakenya na tunajua hizo maofisi. Tukisikia kifo ya Mkenya yeyote yenye amekufa Saudi Arabia na hiyo agent ndio ilimpeleka, tunajua ofisi yenu, tunakuja kuchoma. Sababu sahi kuna kesi za wasichana wamekufa gold. Familia inachanga 2.2 million ili wachukuliwe waletwe hapa Kenya. Na mtu anienda Saudi Arabia, kama unaenda Saudi Arabia unafanyishwa kazi kama ng'ombe. Unaanza kazi saa 11 asubuhi na baridi. Unamaliza kazi saa 8 usiku. Unalala 2 hours. Unashikwa na pneumonia. Unaanza kugonjeka. Mjinga mwarabu anakuchukua sasa na kuweka kama umbwa. Badala ulale mahali watu wanalala. Mkenya anawekwa analala na umbwa. Wakenya wananyanyaswa huko. Ugine, ugaribuni kia warabuni. Sababu hatuna uwezo, na sababu tunatoka kwa familia zenye haziwezi, na tuko na serikali na tuko na embassy. Na sasa hiyo wanateseka, embassy ya Kenya wameajiri mpaka Waarabu. Waarabu ndio wanafanya Saudi Arabia, embassy ya Kenya iko na Waarabu. Hakuna hata kabila yoyote wa Kenya mwenye anasikia kingine, mwenye anasikia Kiswahili. Sababu wasichana wetu wanaenda Saudi Arabia, wengine ni class 4 they drop out, wengine ni class 6 drop out, wengine ni class 8 drop out, wengine ni form 4 drop out. So ni wakati wa serikali kuzingatia maisha ya Wakenya wenye wako nje ya Kenya. Wakenya wananyanyaswa ng'ambo, mpaka wengine wanakuwa deported kama ng'ombe. Ukiangalia majela ya ng'ambo, Wakenya wamefungwa bila hata kosa, sababu ni Wakenya na ni weusi. Basi hivyo, even if we as a country, as a Kenyan, we must react over these issues, because our people are suffering outside Kenya, our people are suffering in Saudi Arabia, our people are being discriminated and being tortured. That we will not accept that. That is nonsense. This is message I'm sending to United Arab Emirates and Middle East, whereby they took Kenyans as slaves and they put us into a temptation. Many deaths. Many deaths happens here in Saudi Arabia. You find Kenyans dying every day in daily basis. Now there's a certain family here in Kenya. People are crying. They are raising 1.2 million to bring the corpse of their loved one here in Kenya. Family is poor. They have no land to sell. The girl who died in Saudi Arabia was their breadwinner. I'm asking the agency that took these people to Saudi Arabia. Sasa hao sahi ukishaenda unyanyaswe ukufe huko. Wao wana morotu wao wamekondoa too much hapo kwa hizo maofisi. We know those offices. Serikali kama ija chukua tuwa tutawataja na jina yao, na Wakenya tutoke twende huko. Ya mwisho, Babu Owino, toka nje uongoze maandamano. Sababu tunakufa njaa. Babu Owino, toka nje uongoze maandamano. Baba akikuja atatujoin. Sababu gani nasema hivyo? Sasa hivi tunataka watu mashujaa. Baba ni shujaa, ako Addis Ababa. Sisi tuko hapa Kenya, tunakufa. Asanteni sana.